Asante, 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 asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuanze wapi? Hapa, hapa. Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama. Ya kuku, ya bata, ya punda. Wewe. Uwezo wa Singida wewe. Okay, turudie. Nyama, nyama, nyama. Ya kuku. Ya mbwa. Wewe wa Iringa wewe. Bebe, nashukuru Mungu leo nimekuja na mnavyoona nimependeza sana. Yeah, nikisimama hapa nasi mtaanza kuona. Unajua hapa tunaona eh? Unajua ukienda kuna maeneo ukienda kwa wachungaji akiwa amepata nguo mpya, kiatu kipya, utajua. Unajua kwa sababu gani? Atakavyokuwa na ubiri, atakuwa anakuonyesha mfano. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Haleluya! Sasa utajuaje kama kiatu cha zamani? Watumishi tuombe sana. Yaani nimebarikiwa sana kuona leo hapa. Na nimependa sana uwepo wenu. Unajua kuna kitu kimoja wanakuita surprise. Kwenye maisha tunapenda surprise, ndio? Ya, kwa mfano kwa wazungu kimpa cheni surprise. Kwa watu wa Iringa ukiwapa mbwa surprise, unajua? Kwa watu wa lakini huwezi ukatoa surprise.